Hello my darlings, karibuni kwenye moduli ya tunaenda kuziba haya madoa ambayo unayaona. Kabla ya kupaka foundation, uso wangu uko na madoa, lakini baada ya kukala correct na kupaka foundation, uso wangu utatakiwa ufanane hivi. Unapopaka makeup hakikisha uso umekava kila kitu. Hatua ya kwanza, hakikisha umesafisha ngozi yako, na baada ya hapo prime ngozi yako na kumoisturize. Then tunahamia sasa kwenye kukava yale makosa au mapungufu ambayo yapo kwenye ngozi. Kama hivyo unaona na madoa, pia na weusi kuzunguka macho yangu. Kuna wengine wana weusi kuzunguka macho ambao ni weusi kuliko uwa kwangu, na hayo madoa inabidi tuyakave. Sometimes sio kwamba foundation, ukisema kwamba utategemea foundation kukava madoa na vitu vingi, utajikuta unapaka foundation nyingi ambayo itasababisha ngozi yako kuwa keki, makeup yako kuchuja na kuchora ramani. So lazima ufanye hii color correction, inasaidia kuwa na ngozi ambayo ina rangi inawiana. Kama una madoa mekundu, unatumia concealer ya rangi ya kijani kama hiyo, lakini kama una madoa meusi, unatumia concealer ya orange au foundation ya orange kama ambavyo unaona. Kwa hiyo kila rangi hapo niweza kuonyesha ina maana yake na ina matumizi yake. Kwa hiyo concealer ya kijani inatumika kuziba madoa mekundu. Kwa watu wale weupe, wakipata vichunusi, wakipata madoa yanakuwa mekundu au wanakuwa wekundu, kwa hiyo wanatumia concealer ya kijani. Lakini kwa sisi watu wa rangi ya kawaida, unakuta tunakuwa na madoa meusi, tunaziba kwa kutumia concealer ya orange au foundation ya rangi ya orange. Ni namba 5. Then natumia hiyo brush, napenda kutumia brush kublend color corrector yangu, kwa sababu brush ina blend vizuri zaidi na ina cover vizuri. Sponge na kama inanyonya ile product, kwa hiyo inakuwa haishiki vizuri. So natumia kiasi kidogo sana cha hiyo foundation yangu ya orange au concealer ya orange, then na tap hapo kwenye shavu langu, sehemu yote ambayo nina madoa kama ambavyo unaona, na kisha natumia, sisugui, natumia mchezo wa kupiga piga ili kwa kuisambaza zaidi au kublend tuseme. So pia chini ya jicho na weusi, kwa naenda pia nafanya hivyo, na pia inasaidia kuondoa uchovu. Kwa mfano unakuta macho yamechoka, kwa hiyo anatengeneza weusi huku chini au yanaonekana yamebonyea. Kwa hiyo ukifanya hii process ya color correct, hiyo inafanya uso wako uwe angavu zaidi na uonekane kwamba uko active. So sisugui, bali anatumia njia ya kupiga piga kama ambavyo unaona. So ndicho ambacho tunakifanya wapenzi. Hakikisha una blend vizuri, tumia muda wako kublend au kusambaza kila ambacho unakipaka. Usiwe na haraka ya kumaliza, kwa sababu usiposambaza, haijalishi unatumia bidhaa yenye bei kiasi gani au bidhaa yenye ubora kiasi gani, kama hutumii njia sahihi au hatua sahihi za upakaji, huwezi kupata matokeo ambayo ni mazuri. Hakuna matokeo mazuri ambayo utayapata. Makeup yako itaendelea kuchuja. Ndio maana vile tunajiuliza, mbona mimi nikipaka makeup haitokei kama fulani, haitokei kama mpakaji fulani? Kwa sababu kuna hatua unaziruka au una haraka sana. Kuna hatua unazifanya kwa haraka au unazipuuza. Kwa hiyo tujifunze kuacha kupuuza vitu, kwa sababu kila kitu kina faida yake wapenzi. So hii orange concealer au orange foundation inachokifanya, inaenda kufifisha yale madoa meusi na kufanya ngozi iwe na uwiano. Kwa unaweza ukaona madoa huwezi kuyaona hapo, na hata kama utaona kwa mbali sana, ambayo yatakuja kuwa covered na foundation huko baadaye. Kwenye hii video au kwenye hili darasa tutaonyesha jinsi ya kupaka foundation, kwenye darasa linalokuja. So yes my darlings, ndicho mshakava. Unaweza kuona tofauti ya huku ambako sijapaka color corrector na huku ambako nimepaka color corrector. Unaona huku bado na madoa na weusi chini ya macho, lakini huu upande mwingine inakuwa madoa yangu yamefifia, yamezibwa na weusi wangu wa chini ya macho umezibwa. So nitaenda kutumia hatua hizo kukava huu upande mwingine na sehemu yote ambayo nina madoa, and then utaona kitakachofuata. Hatua itakayofuata nitawaonyesha. Kwa huhitaji kupaka product nyingi ili uweze kupata matokeo mazuri. Hapana, wewe fuata tu zile taratibu, kanuni na taratibu, na pia blend product yako vizuri, then endelea kwenye hatua zinazofuata. Utajikuta una makeup ambayo imetulia, ambayo haijaonekana kama umejaza makorokoro, lakini una uwezo kupaka, lakini unakuwa umepaka kila kitu ambacho kinatakiwa. So then naenda kupaka upande mwingine. Kwa ngozi yangu ina mafuta, na pia kufanya hii color corrector iweze kukaa kusettle vizuri kwenye ngozi, unachukua poda ambayo ni nyepesi, setting powder, then natumia hiyo kwa kutumia hiyo sponge na
press kwenye ngozi yangu ili kuifanya hiyo product isichujie kwenye ngozi yangu na isilete matokeo mabaya, pia isiwe inasogea. So na tap, mimi nimepaka poda nyingi kwa sababu ngozi yangu ina mafuta na nataka foundation pia paka ikae vizuri. Lakini pia kama ngozi yako ni kavu, unaweza ukaskip, ukaachana, ukaruka hii stage ya kupaka hii poda. Lakini kama una ngozi ya mafuta, unapaka hii poda na unaiblend vizuri mpaka unafikia kwenye hapo. Unaweza kuona ngozi imekuwa kavu na pia imezibika yale madoa. So hakikisha una blend kila kitu, iwe poda, iwe concealer, iwe nini, kila kitu kinatakiwa kiwe blended, kiwe kimesambazwa vizuri. So this is me baada ya kupaka foundation yangu, na unaweza kuona ngozi yangu ina rangi moja na imekuwa very smooth, auoni marangi ambayo yamepishana. Foundation yangu imetulia vizuri na imekuwa blended vizuri. Asante sana kwa kufuatilia hili darasa. Tukutane kwenye darasa lijalo, usikose. Bye.